Hello, hello to my channel, na kama hujaweza kusubscribe, please consider subscribing because a lot more is coming. So today steam imeweza kupotea, niko kwa nyumba hapa na najaribu kutoa video niko kwa house here. Ndio mnaona video si clear sana, ni kwa sababu nimefanya nini? Kwa sababu stima hakuna, sasa lights zimezima na itakuwa ni vizuri sana. So guys, continue subscribing to my YouTube channel, na najua Mungu ataweza kuwasaidia na Mungu ataweza kunisaidia. We are on the road to 1k subscribers. Muweze muniboost ili niweze kufika 1k subscribers, niweze kupata pesa na itakuwa vizuri zaidi. Weza kusubscribe na itakuwa vizuri zaidi. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Yes.